Kulikuwa na Myahudi aliyeishi mbali sana na Israeli, na mfalme wa Uajemi alimuamini kabisa. Mwanamume huyo alifikiri watu wake walikuwa wakiendeleza ibada safi huko Yerusalemu, lakini siku moja aliletewa habari. Kuta za Yerusalemu zimebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Watu wengi wanapuuza sheria ya Mungu. Bali na kujenga upya kuta za jiji, kulikuwa na matatizo mengine. Tuna maadui wengi wenye nguvu. Napendekeza tumshtaki Nehemia kuwa muasi na muhaini. Nehemia alisharudi kule Shushani, kwani nani atamwambia? Huu ni mkoa wangu. Tukiwa hapa mimi ndiye mwamuzi. Kwani mimi na wewe hatuna haki ya kuishi tunapotaka? Walihitaji msaada ili wakabiliane na hali ambazo zingefuata. Kila mtu anajipa raha mwenyewe, nami najitafutia yangu. Kwa nini ulalamike wakati hakuna mtu anayeona kasoro ya tunachofanya? Vitisho vyao vikituogopesha kuacha kazi watakuwa wamefaulu. Unataka tusubiri tu hadi watakapoanza kutuua? Hatuna uwezo wa kuzuia jambo hili. Unikumbuke na kunitendea wema, ee Mungu wangu.